IBC imeendelea pia ni vizuri kupeana onyo kwa zile chama vyama ambavyo zimefanya nominations juzi, na kwamba wawaambie kwamba kutoka kwa ile 290 wa make sure kwamba thuluthi moja ya wale ambao wanapelekwa wawe ni wale ambao wako wa katika agenda ambayo haiko represented sana pale katika the 290 constituencies. So mimi nimefurahia sana kwamba IBC imeona hiyo one third ni kitu ya maana, na kwamba badala ya kushinda tukisema kwamba tutapeana zile freebies ama zile viti za bure ama zile viti tunasema zinapatiliwa wale ambao hakuna kitu wamefanya isipokuwa kuja kuchaguliwa na kuwekwa kwa viti. Saa hii ni watu wafanyie kazi, wamama wakuje katika kazi na wawekwe katika si zile constituencies ambazo zile vyama si popular, ni zile constituencies pia hizo vyama ziko popular, waweke wamama at least one third na wale ambao watakuja kupigania. Na pia nahimiza na nawauliza kwa unyenyekevu hata IBC na serikali kwa jumla, hata hizi viti za ugavana na viti za seneta pia waweke hiyo condition kwamba lazima walete one third of the gender, kwa sababu ni important kwamba pia wamama uongozi wetu uonekane. Na ningependa nishukuru wakaaji wa Kirinyaga sana, ambao pia niko nao wengine wao leaders wa Kirinyaga hapa, ambao wamesema kwamba wameona utendakazi, na kazi si chama, kazi ni mtu, na mtu ambaye ana uaminifu kwa kura zao, yule ambaye anawaangalia kama watu si wanyama, yule anataka kuwafanyia kazi na si kuja tu kuitwa honorable ama kuitwa her excellency, ila ni kuwafanyia kazi ambayo inafaa ku make sure zile services za hapa zimefanya wote waweze kutambasamu. Ndio sababu Kirinyaga tunasema Kirinyaga itasabasamu tena, machozi iishe kutoka tarehe 9 mwezi wa 8. Na wana Kirinyaga nawashukuru sana, nimefurahi kwa yale ambayo wameniagizia. Kwa kusema sisi wa mama wa Kagio tumeamua tuchague wa mama na tuchague chama, tuangalie kazi, tusiangalie maneno ya chama, tusiangalie ati huyu ana chama gani ama anataka kuingia na chama gani. Ile kazi mama gavana wetu, huyu ni gavana wetu sasa, ametufanyia, tumeona imetosha. Sasa sisi hatuna mengi, tunasema Wangirisi. Na sasa hata huku kwa MCA huku chini tuangalie, na hapa pale president tuangalie ule president mwenye atatuchagulia wa mumama. Juu mumama anatusikiza sana, lakini wanaume saa zingine wakiingia kwa huko juu wanatusahau sana. Sisi watu wakaangi wa Kirinyaga tumeamua tunataka kiongozi anaonesana uongozi wake kwa raia, anajitolea kwa raia. Wangoi Ngerese ni mpano wetu Kirinyaga. Alichaguliwa kama women rep wa Kirinyaga. Amejitolea mali yake, masaa yake, kila kitu kwa watu wa Kirinyaga. Na sisi tumepitisha wakati wa leo ati sisi gavana wetu ni Wangoi Ngerese. Hatutaki kujua kwa chama gani, tunajua kasi ya Wangoi Ngerese ile anafanya Kirinyaga ni kasi inafaa watu wa Kirinyaga.